Nimefurahi sana kurudi, na hata nikiongea kwa dakika moja kila wakati kipindi hiki, moja ambalo mtalisikia katika maongezi yangu hata nisipolisema kwa maneno, kwa kulitamka, ni kwamba tuna kazi kubwa wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Kwa maana ya kwamba wizara yetu inahusika na masuala ya kufanya nyoyo za watu ziwe na furaha, kutoa burudani. Kwa hivyo mimi niwaambie kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya, na mimi niko tayari kuifanya kwa kushirikiana na nyinyi kama ilivyo kawaida, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na maelekezo tutakavyotakiwa kufanya na Mheshimiwa Rais. Nafikiri nina maneno matatu. Asanteni kwa mapokezi. Hongereni kwa kuchapa kazi. Mheshimiwa Waziri, niko tayari kupokea maelekezo. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kwa imani kubwa ambayo ameonyesha kwangu kuniteua tena kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kama alivyosema yeye mwenyewe leo, wako wengi ndani ya bunge ambao walikuwa na sifa ya kuwa mawaziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini imempendeza yeye aniteue mimi katika wizara hii. Namshukuru sana kwa imani yake hiyo kubwa. Lakini pili, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuteua naibu mawaziri wawili. Ndugu yetu ambaye miaka yote tumekuwa naye hapa, Mheshimiwa Mwinjuma, lakini pia ndugu yetu Paul Christian Makonda. Uteuzi wa naibu mawaziri hawa wawili unadhihirisha jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anajua ukubwa na wingi wa shughuli za wizara hii. Wizara hii kiuhalisia unaweza kusema ni wizara tatu ndani ya wizara moja. Habari ni wizara, michezo ni wizara, utamaduni na sanaa ni wizara. Kwa hiyo kwa yeye kuongeza naibu mawaziri wawili, ameona uzito na umuhimu wa wizara hii. Kwa hatuna budi kumshukuru sana. Na kwa umri wangu naamini kabisa nimepewa niwalee, wakomae, wakue na hatimaye wawe. Lazima sasa tubadilike, tuwe timu moja zaidi kuliko nilivyoacha.